Assalamu alaikum, karibu ni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza map cake, yani keki yenye shepu kama ya map vile. Kwa hiyo kwanza kabisa weka mayai mawili kwenye blender, pia weka siagi nusu kikombe na sukari nusu kikombe, na pia utaweka maziwa vijiko viwili vya mezani. Na unaweza ukatumia njia hii ya blender ukablend hivi vitu vinne pamoja, au pia unaweza ukatumia mixer, hand mixer, yani electric mixer, au pia unaweza ukatumia mchapo wa kawaida, yani whisk. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia yoyote. Mimi napendelea kutumia njia ya blender kwa sababu naona ni rahisi na pia ni haraka. Kwa hiyo baada ya kusaga mchanganyiko wako vizuri, utaumimina kwenye bakuli, alafu uje uweke unga kikombe kimoja. Lakini utaweka kwa mafungu matatu, yani utaweka fungu la kwanza uchanganye vizuri, uweke fungu la pili mpaka unga wote uishe. Pia utaweka baking powder kijiko kimoja cha chai na vanilla kijiko kimoja cha chai, alafu utachanganya vizuri. Haya mahitaji yote mtayapata kwenye description box. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya vizuri baada ya kuweka fungu la kwanza, alafu utakuja uweke tena fungu la pili, uchanganye vizuri. Na baada ya unga wako wa keki kuwa tayari, utaugawanya mara mbili. Utatoa kidogo uweke kwenye kibakuli kingine, lakini hakikisha huu ambao unautoa ni kidogo kuliko huu ambao hatutotia rangi. Kwa hiyo huu kwenye kibakuli kidogo ndo nitaweka rangi ya pink. Unaweza ukaweka rangi ya pink, au pia unaweza ukaweka rangi nyingine yoyote ambayo utapenda. Kwa hiyo utaweka rangi na uchanganye vizuri. Na baada ya hapo utaweka mchanganyiko wa pink kwenye pani yako ya kubekia ambayo kwamba umeipaka siagi vizuri ili keki isishike baada ya kuiva. Kwa hiyo mimi natumia tin kama hii kubekia keki yangu. Kwa sababu ni keki tu kidogo, kwa hiyo nitatumia tu hii tin ndogo. Kwa hiyo kwanza kabisa chini utaweka huu mchanganyiko wa pink. Alafu baada ya kuweka mchanganyiko wa pink utatandaza vizuri kama hivyo, alafu utanyunyizia kokoa kama hivi, na hii kokoa ndo inasababisha ule mstari mweusi ambao kwamba mtauona. Kwa hiyo utanyunyizia kokoa kama hivyo, alafu juu utamalizia na mchanganyiko huu wa plain ambao kwamba hauna rangi. Na unaweza ukafanya kama hivi nilivyofanya mimi, au pia unaweza ukaweka mchanganyiko wa plain chini, ukaweka kokoa, ukaweka pink, ukaweka kokoa, alafu juu kabisa ukamalizia na huu mchanganyiko wa plain ili ile rangi ya pink iwe katikati. Au pia unaweza ukabuni tu njia nyingine, ukatumia rangi kama tatu hivi, alafu mwenyewe ukaamua utaweka vipi hizo rangi, yani kulingana na ule muonekano ambao kwamba unataka keki yako iwe. Kwa hiyo unaweza ukafanya kama hivi, ama ukatumia hizi rangi mbili ukatengeneza design, ama ukaongezea rangi ya tatu, yani vyovyote, ili mradi tu upate muonekano ambao kwamba utaupenda zaidi. Na baada ya kuweka unga wote utatengeneza vizuri kama hivyo, alafu utabake keki yako kwa moto wa 70 degrees Celsius kwa takriban saa moja hivi, au kwa takriban dakika 40. Lakini unaweza ukatia kijiti ndani, na kikitoka kikavu basi keki yako iko tayari. Kama mnavyoona hapo keki iko tayari. Utaitoa kwenye baking tin yake, uiache ipoe kabla ya kuikata. Kwa hiyo nitaikata keki muione iko vipi ndani. Kama mnavyoona hivyo ndivyo inavyoonekana keki ndani baada ya kuiva. Kuna kama shepu ya map, na huu mstari mweusi ndo ile kokoa kama nilivyotangulia kuwaambia. Kwa hiyo kama mnavyoona keki ina muonekano mzuri kama hivyo. Unaweza ukajaribu hii recipe na ukanitag Instagram. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.